Wapendwa watu wa Mungu, tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika, naomba tukae, karibuni kwa ya upendo. Asanteni kwaya ya upendo, tushirikiane pamoja kuimba wimbo namba 76. Wimbo namba 76. Yeah.
washirika naomba tusimame. Tutatumia kitabu ukurasa 524, vitabu vya zamani, vitabu vipya ukurasa 386. 524 kwa 386. Mtazame Yesu mfalme wa amani, aliyeubeba msalaba bila aibu. Aliacha furaha na utukufu, akanyenyekea mpaka mauti. Sasa ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha kifalme cha Mungu. Mfalme huyu alikukomboa kutoka mauti na kaburi, akakuvika taji ya neema na msamaha. Bwana yu karibu na wanyenyekevu, wote wenye roho za kutubu anawasikiliza. Hivyo tumkaribie kwa unyenyekevu na imani, tukitubu dhambi zetu hivi. Mimi mwenye dhambi natubu mbele zako, kwani ni wewe pekee uliye muumba wangu na mwokozi wangu. Nimekukosea mara kwa mara kwa mawazo, maneno na matendo. Nakiri mbele zako kwamba nimezaliwa nikiwa katika hali ya dhambi. Sasa ee Bwana, nakuomba msamaha wako, nakuomba unihurumie na kuniokoa mimi mwenye dhambi. Mwana kono wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kono wa Mungu, uichukuae dhambi ya Ungamo hili likiwa ni la kweli, na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Hali tumesimama tusikie neno la Mungu kutoka Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa 23 mpaka 30. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa 23 mpaka 30. Nami nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikawa baada ya miaka miwili mizima, Absalom alikuwa na wenye kukata manyoya ya kondoo huko Balhasori uliopo upande wa Ephraim, naye Absalom akawaalika wana wote wa mfalme. Absalom akamjia mfalme akasema, tazama sasa, mimi mtumwa wako ninao wakata manyoya ya kondoo, basi mfalme na aende, na kusihi na watumishi wake pamoja nami mtumwa wako. Mfalme akamwambia Absalom, sivyo mwanangu, tusiende sote, tusije tukakulemea. Akamsihi sana asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom kwamba huji na kusihi, mwache ndugu yangu Amnoni aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalom akamsihi sana, naye akamwacha Amnoni na wana wote wa mfalme waende naye. Kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia
Mpigeni Amnoni ndipo muweni msiogope. Si mimi niliyewaamuru? Iweni hodari, iweni na ujasiri. Basi watumishi wa Absalom wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalom. Ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumbu wake, wakakimbia. Ikawa walipokuwa njiani, habari zikamwasilia Daudi kusema, Absalom amewaua wana wote wa mfalme, wala hata mmoja wao hakusalia. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu liwe ni taa na mwanga wa njia zetu, linalotumulikia popote tunapopita. Amen. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenyezi, kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika, naomba tukae. Tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo namba 91. Wimbo namba 91. Thank you.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapokwenda kuyasikiliza maneno ya Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sifa na heshima na utukufu ni zako. Asante kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako, e Bwana, ambao Mungu umeuachilia tena jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu watoto wako Mungu wake na wa kiume. Kwa neema yako e Bwana umetukusanya kutoka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, na hatimaye Bwana umetuleta mahali ambako Yesu umepachagua ukaliketisha jina lako mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu uliye Aba manaki Baba, uliye mwalimu wa kweli, uwezaye Bwana kutufundisha ili Mungu wa mbingu na nchi tuweze kupata faida. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana majeshi umemleta Bwana mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako. Baba, mioyo yetu e Mungu wa rehema iko tayari kwa dakika na sekunde zilizoko mbele yetu. Roho Mtakatifu ukaseme nasi Bwana kwa lugha nyumbani mwetu, sema na ulimwengu waziwazi e Mungu wa mbinguni, mahali popote ambako Bwana unapotusikiliza Baba, tunaiachilia damu ya Yesu kanene mema. Rehema zako na fadhili zako e Bwana zikatajwe tena jioni ya leo Baba juu ya maisha yetu e mfalme wa amani. Katika jina la Yesu tunalibariki neno lako na tunakubariki Mungu uliye mwalimu wetu ambaye Bwana utatufundisha ili Mungu tukapate kuona utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Naomba tukae tumishi wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Israel Mari, nimetokea pale usharika wa Mji Mpya, zamani ilikuwa inaitwa Kimarabei. Nimshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa. Pili, nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa, niwashukuru sana kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuja kutumika pamoja katika kuendelea kujifunza au kujenga mwili wa Kristo katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Dakika chache ambazo tutazitumia leo, tutajifunza kitu kwa ufupi kinasema aina ya toba inayoweza kushughulika na madhara ya dhambi, uovu na makosa. Aina ya toba inayoweza kushughulika na madhara ya dhambi, uovu na makosa. Tukijua kabisa ya kwamba tupo kwenye kipindi cha Kwaresma, ni kipindi cha matengenezo, ni kipindi cha kutafuta uso wa Mungu, na ni kipindi ambacho kwa kweli kama Wakristo wote ulimwenguni au sehemu kubwa ulimwengu tunaadhimisha kutimiza yale mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyapata zaidi ya miaka 2000 iliyopita wakati alikuwa anatafuta ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya toba inayoweza kushughulika na madhara. Hebu sema madhara. Na tutaangalia kwa sehemu kubwa kwenye kipengele cha madhara na ni aina ya toba ambayo itakayotupeleka hapo. Kitabu cha Ezekieli, tufungue Ezekieli ile sura ya 22 mstari wa 30, tuanzie pale, tuangalie maneno ya Mungu pale, alafu tuendelee kusonga mbele. Ezekieli 22:30, tuangalie kile kitu ambacho Mungu atakacho sema na sisi pale. Anasema hivi, Ezekieli 22:30, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali paliko bomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8, Mhubiri 10 mstari wa 8, unaweza pia ukafungua hapo tuweze kuangalia. Mhubiri sura ya 8, sura ya 10 ule mstari wake wa 8, lakini tutasoma kipengele B mstari wa 8. Mhubiri 10 mstari wa 8 nasema hivi:
mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake. B, na yeye abomoae boma nyoka atamuuma. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Ezekieli ni kawaida au ni mistari ambayo najua wengi tumeizoea kuisoma na tumeitumia kwenye maombi kwa muda mrefu. Lakini kuna mambo machache ambayo natamani tuone kwenye Ezekieli 30, hasa kile kipengele cha kwanza. Anasema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma. Anapozungumza kwa habari ya boma, anazungumza kwa habari ya matokeo au kwa habari ya madhara ya kile ambacho kimetokana na dhambi, uovu na makosa. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu ambaye atakayeweza kupambana au kushughulika na madhara ambayo tayari chanzo chake inawezekana ni dhambi na uovu na ni makosa. Na mahali popote ambako dhambi ipo au dhambi imefanywa, mtenda dhambi hana uwezo wa kupanga aina ya adhabu au hawezi kupanga aina ya adhabu itakayoachiliwa juu ya kitendo cha dhambi. Unapofanya dhambi ya aina yoyote, uwe na uhakika una nafasi ya kufanya dhambi au una nafasi ya kutokufanya dhambi, lakini hauna nafasi ya kupima kiwango cha adhabu au aina ya adhabu itakayotokana na kitendo kibaya ulichokifanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi ya aina yoyote inayofanywa na mtu yeyote, mfanyaji ana uhuru wa kufanya, lakini hana uhuru wa kuamua vile matokeo yake yanavyotakiwa kuwa. Na hapa Mungu anazungumza juu ya kutafuta mtu ambaye amekuwa na viwango vya ubora wa kifikra vyenye uwezo wa kujitambua ya kwamba anaweza akashughulika jambo la kwanza, kujenga boma. Na huyu mjenzi anayetafutwa hapa wa kujenga boma, ni lazima mjenzi kabla hajajenga boma, huyo mjenzi lazima ajue nini kilichopelekea boma likabomoka. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima mjenzi ajue, kama ni wewe kama ni mimi, lakini lazima mjenzi ajue kwamba kilichopelekea boma likabomoka ni nini. Kwenye Mhubiri anasema mtu atakayebomoa boma nyoka watamuuma. Kwa hiyo boma tunasema ni ulinzi, na boma haliwezi kubomoka bila sababu. Tunajua ya kwamba wakati wa Israeli wamefanya dhambi, kipindi cha Nehemia, maandiko yanasema ukuta wa Yerusalemu ulifika mahali ukaharibiwa, ukachoma moto, ukaangushwa. Nehemia akiwa uhamishoni akaletewa taarifa ya kwamba hali ya watu wa Yerusalemu, hali zao zimekuwa ni mbaya. Maandiko yanasema aliposikia taarifa za ukuta kubomolewa, alifika mahali akararua moyo wake, akautafuta uso wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia angalia Mungu alipotaka kushughulika na maadui zake wa Yeriko ambao walizuia watumishi wake wasipite. Mungu alienda kuwaondolea kwanza ulinzi kabla hajawapiga na kuwaua. Cha kwanza aliwaondolea ulinzi. Ulinzi manake ni ukuta, ulinzi manake ni boma. Kwa hiyo akawaondolea. Hasa kwenye Ezekieli anatuambia Mungu anamtafuta mtu ambaye cha kwanza anajitambua, atakayekuwa na uwezo wa kushughulika na madhara au na matokeo ya kile ambacho dhambi imefanya. Jamani, apewe sifa Yesu. Hebu fungua kitabu cha Luka, alafu turudi hapo. Luka 23, fungua hapo, turudi hapo, utaelewa vizuri kile ambacho Mungu anataka tuweze kuelewa, kwamba kuna tofauti toba ya kushughulika na dhambi. Kuna toba inayoweza kushughulika na ondoleo la dhambi. Siongelei toba hiyo ambayo inayoondoa dhambi. Hiyo ni toba ya kwanza. Nazungumza kwa habari ya toba yenye uwezo wa kushughulika na madhara, madhara yaliyotokana na dhambi na uovu na makosa. Kitabu cha Luka 23 ule mstari wa 39, kuanzia 39 pale anasema hivi. 39 anasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa walimtukana wakisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Angalia, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe haumwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Nayo ni yaki kwetu. Angalia huyu mwizi anachosema mwenye hekima. Nayo ni yaki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu akutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, "Ee Yesu," kwa maana nyingine alitubu. "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." 43. Yesu akamwambia, "Amin nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi." Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mwizi, kifo cha huyu mwizi pale msalabani hakikuwa na faida yoyote kwa ulimwengu tungesema. Kifo ambacho kilikuwa kinasubiriwa na ulimwengu ni kifo cha Yesu pale msalabani. Hawa wezi wawili walisulubiwa au walipewa adhabu kwenda kutundikwa msalabani kwa sababu ya matokeo ya wizi waliokuwa wameufanya. Kwa hiyo katika kupewa adhabu hiyo kwa sababu ya wizi waliokuwa wameifanya, wakajikuta wako pamoja na Yesu ambaye yuko katikati yao. Lakini huyu mwizi, angalia, alipopata busara wakati mwenzake ameanza kumdhiaki Yesu msalabani, akapata busara, anamwambia mwenzake, "Sisi kuwepo hapa msalabani, jambo la kwanza ni haki yetu. Kwanza sisi tumestahili kwa sababu ya matendo ambayo tumeyafanya, sisi tumestahili. Lakini huyu mwana wa Mungu hakustahili. Kwa nini hakustahili? Kwa sababu sisi tumepokea matokeo ya sisi kuwepo msalabani ni matokeo ya kitendo ambacho tulikifanya cha wizi." Lakini mwishoni huyu mwizi, angalia anachomalizia, akasema, "Ee Yesu, nikumbuke katika ufalme wako." Hasa angalia pointi ambayo iko mahali hapo. Wakati huyu mwizi amesema, "Yesu, naomba nikumbuke katika ufalme wako," na Yesu akamwambia ya kwamba, "Hakika usiku wa leo utakuwa pamoja nami peponi." Kwa maana nyingine huyu mwizi alitubu. Bwana asifiwe. Na katika toba yake ilifanya ondoleo la dhambi aliyokuwa nazo, ambazo kwa namna moja na nyingine zingemzuia asiuone ufalme wa mbinguni. Lakini aina ya toba aliyoifanya haikumuondolea madhara ya dhambi ya wizi aliyokuwa ameifanya. Narudia tena. Toba aliyoifanya ilimuondolea dhambi aliyokuwa ameifanya ili apate kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini toba aliyoifanya haikumuondolea madhara ya wizi, ya dhambi ya wizi, kosa la wizi alilokuwa amelifanya. Na ndio maana pamoja na kusamehewa dhambi zake, bado alijikuta anatumikia adhabu iliyotokana na wizi aliyokuwa ameufanya. Jamani, Bwana asifiwe. Pamoja na kusamehewa dhambi, lakini bado aliendelea kutumikia adhabu, kutumikia mazingira ya adhabu ambayo aliyokuwa ameifanya ya ule wizi. Kwa hiyo kuna aina ya toba ambayo Yohana Mbatizaji anatuambia huu ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. Kuna toba ambayo inashughulika na kuondoa dhambi, na kuna toba ambayo inashughulika na madhara yaliyotokana na dhambi. Toba la ondoleo la dhambi unaweza kulifanya hata kwa dakika moja na ukasamewa. Lakini toba ya kuondoa madhara ya dhambi, matokeo, kile ambacho uharibifu uliotokana na dhambi, sio toba ambayo unaweza kusema ni ya siku moja. Jamani, apewe sifa Yesu. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wametubu dhambi zao kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kwa sababu dhambi zilizofanyika aidha na yeye mwenyewe au na watu waliotangulia, hizo dhambi zilienda kuathiri mazingira. Mungu anazungumza mahali hapa kwenye Ezekieli, anasema ili nisiharibu nchi. Kwa nini? Kwa sababu kiukweli ni kwamba dhambi ilipoingia, cha kwanza ilileta uharibifu kwenye nchi. Kwa hiyo kule kutubu na kusamehewa dhambi kwa jinsi ya rohoni na kuhesabiwa kuwa mwana wa Mungu, ni kweli kabisa umeokoka, lakini kwa sababu dhambi imeshaharibu mazingira, unaweza kuwa umetubu dhambi lakini bado ukawa unaishi kwenye madhara yaliyotokana na dhambi ambazo tayari umeshazitubia. Jamani, apewe sifa Yesu. Bwana asifiwe. Huyu mwizi ndicho kilichomkuta, kwamba ametubu dhambi, amesamehewa na ametangaziwa ya kwamba wewe ni lazima utaingia kwenye ufalme wa Mungu ukifa.
Haijalishi utakufa sasa au baadaye, lakini umesamewa. Lakini kifo cha huyu mwizi, tukizungumza ukweli, kifo cha huyu mwizi amesha kufa. Hivi mtaani wanasemaje? Si wanasema alikufa kwa ajili ya wizi, si ndio jamani wapendwa? Alikufa kwa ajili ya wizi. Lazima watu watasema namna hiyo tu kwamba kilichomuua huyu mwizi ni wizi. Utaelewa kwa jina la Yesu. Apewe sifa Yesu. Hebu fungua kitabu cha Samuel wa kwanza. Yaani utaelewa pako tampa Yesu utukufu kwa jina la Yesu. Samuel wa kwanza. Yesu atusaidie. Samuel wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18. Samuel wa kwanza sura ya 4 16 18. 16 mpaka 18 tuangalie tena mfano huu. Tunapozungumzia habari ya toba ya pili yenye uwezo wa kushughulika na mazingira ya dhambi. Toba ya kwanza tumeifanya sana wapendwa. Yaani toba ya kwanza ni kama toba aliyofanya huyo mwizi. Watu wengi wameifanya hii toba. Lakini bado wanaona mambo hayaendi. Unatubu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mambo hayaendi. Samueli wa pili 16 anasema hivi mpaka 18. Anasema yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Angalia sasa. Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofini na Fineasi wamekufa pia. Akikumsumbua kusikia kwamba watoto wake wamekufa, akikumsumbua Eli, anasema na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa Eli, ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango, shingo yake ikavunjika akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa ameamua Israeli miaka 40. Jamani Bwana asifiwe. Sasa angalia, tunachozungumzia ni aina ya toba yenye uwezo wa kupambana na madhara yaliyotokana na dhambi. Aina ya toba yenye uwezo wa kupambana na mazingira au na madhara ya dhambi. Kwa sababu dhambi yoyote ina madhara yake. Uovu wowote una madhara yake. Makosa yoyote yana madhara yake. Na kuna tofauti kati ya dhambi, makosa na uovu. Dhambi ni yale mambo ambayo mtu anayafanya akijua, ile ni dhambi. Lakini makosa ni yale ambayo mtu anayafanya huku ajui kama ni makosa. Hayo ni makosa, lakini pamoja na kwamba anayafanya hayo makosa kwa kutokujua, bado haimfanyi huyo mfanyaji makosa kuwa salama. Jamani si ndio? Madereva mtanielewa vizuri. Askari hawezi kukamata barabarani akakutajia na kosa, ukamwambia nimefanya ile kosa kwa kutokujua. Kwanza atakuandikia makosa makubwa zaidi. Ukimwambia kwamba umevunja sheria eti kwa kutokujua. Kwa nini? Kwa sababu akikuacha utahalalisha kutokujua kwako kuwa ni sababu ya kuendelea kufanya makosa. Jamani Bwana asifiwe. Alafu uovu. Tunaposikia uovu, Mungu apatilizi dhambi, anapatiliza uovu. Uovu maana yake ni dhambi zilizofanywa alafu hazikutubiwa kwa muda mrefu. Ningezungumza kwa Kiswahili chepesi ningesema hivi, uovu ni kiporo cha dhambi kilichochacha. Kwa Kiswahili cha kawaida, uovu ni kiporo cha dhambi kilichochacha. Kwa hiyo uovu, dhambi yoyote, na ndio maana mpendo wewe nikwambie, usikubali kuficha dhambi yako kama Mungu amekupa neema ya kuijua. Bwana asifiwe. Yaani usikubali uingie kitandani kwako alafu ukahifadhi dhambi uliofanya, na huku dhamira yako na kushuhudia kabisa ni dhambi. Dhambi ikilala inaweza ikaamkia kuwa ni kiporo kisicholika, kikachacha, Mungu akakihesabu kama uovu kwako.
Asa Mungu akiangalia uovu, anasema anapatiliza uovu watoto, uovu wa baba zao, kizazi cha tatu paka cha nne. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba haufanyi makosa ya kupotezea dhambi. Sema usipotezee dhambi. Sema usipotezee dhambi. Mungu akusaidie. Angalia, huyu Eli, hawa ni Israeli, wameenda vitani. Lakini kumbe wao wameshafanya dhambi na Mungu ameshawaacha na wana habari. Mungu ameshawaacha bila wao kujua. Mungu ameshawaacha. Na wameenda vitani wakiwa na ujasiri ya kwamba Mungu yuko pamoja na wao kama siku zote. Kumbe kuna dhambi wameshaifanya na Mungu ameshawaacha. Wao wakaenda vitani, walipenda vitani, walikufa watu karibia 4000. Alafu wakasema kwamba hebu tueneni basi tukachukua angalau sanduku la agano, sanduku la Mungu tuje nalo tukapigane vita. Wakaenda wakabeba sanduku, wakaenda nalo vitani. Maadui zao wa Filisti wakaliteka sanduku na wakawaua wengine. Sasa walipoona sanduku limetoka, akatokea mjumbe mmoja. Jamani, Mungu atakunyima kila kitu lakini mjumbe atakunyima. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani huyu mjumbe hata usipomlipa atakuletea tu taarifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Akapeleka taarifa kwa Eli. Eli anamuuliza kuhani Eli, anamuuliza mwanangu, hebu niambie ilikuwaje vita? Akamwambia vita, Bwana, leo Mungu ametufurikia, ametupiga machoni pa maadui zetu. Maadui wamewaua Waisraeli. Lakini mbaya zaidi, na watoto wako wawili wamekufa vitani. Aliposikia habari ya watoto kufa, hakikumsumbua kuhani Eli, hakikumsumbua. Lakini alipotajiwa kwamba sanduku la agano limetwaliwa, kwa Kiswahili cha sasa cha haraka haraka tungesema alipata pressure ya ghafla, akaanguka chini akafa. Okay, Bwana asifiwe. Utaelewa vizuri. Hivi tuzungumze ukweli. Kilichomuua huyu kuhani Eli ni lazima ni matokeo au ni madhara ya dhambi ambayo Israeli walikuwa wameifanya. Lakini huu mwili wa Eli ungechukuliwa wakakabidhiwa wataalamu, matabibu, kwamba jamani, hebu chunguzeni kifo cha huyu mzee kimetokana na nini. Nina wasiwasi kwamba wataalamu wangekuja na taarifa na ripoti yao kwamba huyu mzee amekufa kwa sababu ya pressure. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa ukweli wa Biblia, kilichomuua Eli sio pressure. Kilichomuua Eli ni madhara ya dhambi ambayo walikuwa wameifanya, na hiyo dhambi ilikuwa jatubiwa. Kwa hiyo hiyo dhambi walipoifanya, Mungu akawaacha. Mungu alipowaacha, kwa sababu Mungu hayupo tena katikati yao, ghafla taarifa zikaja. Zile taarifa, kwa sababu zimemkuta Eli hana Mungu, kilichotokea Eli akafa pale. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia hata tunavyozungumza kwa habari ya ulimwengu. Ulimwengu unasema ni corona. Ulimwengu unasema kwa habari ya corona. Lakini ukifuatilia kiukweli kabisa, kiukweli kabisa, dhambi inatumia corona kama mlango. Lakini kinachowaua watu kusema ukweli ni dhambi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kweli kuambie, kuna watu wanakufa kwa sababu muda wao wa kufa umefika. Lakini kuna watu wanakufa ambao muda wao haujafika. Jamani, apewe sifa Yesu. Hawa wataalamu wa afya wangechunguza kifo cha kuhani Eli, wangesema ni BP ilipanda, wangesema ni mshtuko. Lakini wasomaji wa Biblia tunajua kabisa kwamba ni matokeo ya dhambi iliyokuwepo katikati ya Israeli, ilikuwa jatubiwa. Na mimi nazungumzia kwa habari ya madhara. Huyu mwizi msalabani alifanikiwa kusamehewa dhambi, lakini ya kujua ya kwamba alitakiwa aingie kwenye toba ya pili ambayo ingekuwa na malengo au na mtazamo au na mwelekeo wa kupambana na madhara yaliyotokana na dhambi, ambayo hiyo dhambi ndiyo iliyomfanya awepo msalabani. Unajua kwa haraka haraka, ni nani ajue kama angepata mawazo hayo
akaingia kwenye toba ya pili, mimi nina wasiwasi kwamba hata limsalaba lenyewe lingeza likavunjika kwa muujiza wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani kwa sababu kifo chake kilikuwa kina faida kwetu. Kimetokana na wizi. Kwa hiyo Mungu anapotafuta mtu atakaye tengeneza boma, huyo mtu lazima ajue kilicho moja kilichosababisha boma likabomoka. Kama ni boma limebomoka ndani ya nchi, kama ni boma limebomoka ndani ya kanisa, kama ni boma ndani ya familia, maisha tunayoishi inawezekana umetubu toba ya kwanza ya ondoleo la dhambi, lakini kilo kiangalia kwenye biashara bado ni kama vile uko msalabani. Ukiangalia watoto ni kama vile bado uko msalabani. Ukiangalia hali ya uchumi ni kama vile umetubu, lakini bado kwa habari ya uchumi ni kama vile bado uko msalabani. Unatafuta kila namna kwamba Mungu, nimeomba, nimetubu hiki, nimetubu dhambi ile na ile, mbona sioni kumabaliko? Ngoja nikwambie, hiyo ni toba ya kwanza ya ondoleo la dhambi, inawezekana umeifanya. Jamani, Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu tunaelewa mpaka hapo. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Hiyo inawezekana ni toba ya kwanza ya ondoleo la dhambi ambayo hata mwizi alipata, lakini bado akaendelea kuishi kwenye madhara yaliyotokana na dhambi ambayo tayari ameshatubia. Ni nani ajuae? Angalia tu hali ya ulimwengu. Dunia imechafuka, imeharibika. Angalia hali ya nchi. Angalia hali ya kanisa. Angalia familia. Angalia kwenye ndoa. Angalia kwenye uchumi. Kila mahali kilio kimetanda. Yaani imefika mahali ni kama vile Mungu hayupo. Lakini kiukweli sio kama Mungu hayupo. Na si kama Mungu hajatusamehe. Ah, ametusamehe, lakini kuna aina ya toba ya kutubia madhara. Sema madhara. Bwana asifiwe. Na ili uweze kujenga, ili uweze kujenga, ni lazima ufanye toba yenye mwelekeo, au ufanye toba yenye malengo. Unamwambia Mungu hivi: Mungu, natubu kwa sababu sina hela. Yaani kama una hela na unataka Mungu akupe hela na ujui kwa nini huna hela, nisikie vizuri. Inawezekana unataka kuolewa au unataka biashara, alafu una biashara na hujui kwa nini una biashara. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninatubu kwa kutokuwa na biashara. Mungu, ninatubu kwa kutokuwa na hela. Mungu, ninatubu kwa kutokuwa na uzao. Mwambie Mungu, ninatubu kwa kutokuwa na kile ninachotaka. Usitubu kwanza dhambi alafu baadaye ukaenda mbele za Mungu kwenda kuomba kile unachotaka, kwa sababu inawezekana ukitumia staili ya namna hiyo, Mungu anawezekana asikupe kile unachomuomba, kwa sababu haujaondoa kile kilichosababisha ukakosa hicho unachokihitaji. Jamani, Bwana asifiwe. Kasome habari ya Hagai. Mungu anamwambia Hagai hivi: mnapata mishahara, alafu hiyo mishahara mnaitia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Okay, kama mifuko imeshatoboka, wewe una sifa ya kupewa hela? Kwa nini? Kwa sababu hata tukikupa hela hazitakaa. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, bala kuomba hela, nenda mbele za Mungu, omba toba kwa kutokuwa na hela. Ukiomba toba kwa kutokuwa na hela, cha kwanza Mungu atashughulika kwanza na sababu iliyopelekea usiwe na hela. Jamani, Bwana asifiwe. Akisha shughulika na sababu iliyokufanya usiwe na hela, ataenda atashona mifuko yako. Akimaliza kuimarisha mifuko yako, atakuletea hela kwenye maisha yako, na hizo hela zitakaa kwa jina la Yesu. Jamani, apewe sifa Yesu. Bwana asifiwe. Imalizie jambo hili, twende tukaombe. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, yani mimi namshukuru Mungu sana. Ehe. Akaniambia, yani mke wangu kila akiumwa ninakuwa na 200,000 na 300,000 tayari. Ehe, mimi namsikiliza tu. Akasema, yani mke wangu akipona na ile imeisha. Kwa hiyo nikiwa sina hela tatizo haliji. Yaani nikamsikiliza, nikajua huyu mtu huyu ana shida kubwa sana, sema juu. Yaani eti anasema kwamba tatizo likiisha
na hela imeisha. Hela kama amna, tatizo amna. Hivi huyu mtu kama na kiwanja ambacho hajajenga, atajenga lini? Kama 200,000 tu zikitia timu kwenye mfuko wake, tayari shetani analeta shida mpaka hakikisha amezichukua zote. Alafu zikiisha na shida imeisha. Huyu mtu maendeleo atasikia kwa jirani. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, kama huyu mtu anamna hii anataka apate hela, aende mbele za Mungu kwa kutokuwa na hela. Atubu. Kama Mungu, ninatubu kwa sababu ninahitaji hela lakini sina hela. Na sijui ni kwa sababu gani sina hela. Akitubu kwa staili ya namna hiyo, cha kwanza kabla Mungu hajaleta hela, ataenda kushughulika kwanza na sababu iliyopelekea asiwe na kile anachotaka awe nacho. Jamani apewe sifa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukienda mbele za Mungu, kama ukuta wa familia umebomoka, kama ukuta wa ndoa umebomoka, ukuta wa watoto wako umebomoka, ukuta wako wa uchumi umebomoka, na unataka kuona Mungu anaingilia kati, omba toba kwa uharibifu unaouona kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, ninatubu kwa sababu sina ukuta sasa. Watoto wangu hawana ulinzi, roho za shetani zimewavamia. Uchumi wangu, Mungu natubu kwa sababu uchumi wangu umevurugwa. Mungu natubu kwa sababu biashara zangu zimekufa. Wewe nikwambie, ni aina ya toba ambayo inamfanya Mungu aje ajenge kile unachotubia tena kwa mara ya pili kwenye maisha yako. Jamani Bwana asifiwe. Kama umeelewa, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Naomba tusimame. Wapendwa, kama sikosei, kesho tunaendelea na somo hili litaendelea kwa habari ya toba. Nimekuonyesha mahususi kabisa kwa habari ya huyu mtu, huyu mwizi aliyetubu dhambi akasamehewa dhambi zake, lakini bado akaendelea kutumikia madhara ya dhambi ambayo ameshaitubia na ameshasamehewa mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo alitakiwa afanye toba ya pili ya kushughulika na madhara ili aondolewe msalabani. Nani ajuae? Watu wengi tumetubu dhambi, lakini angalia mali tunakopita, nchi imeharibika. Tumeweka nguvu kubwa kukemea shetani. Wewe nikuambie mpendwa, nyakati tulizonazo, kipindi cha kumkemea shetani kipungue, moyo wa toba uongezeke. Jamani Bwana asifiwe. Yani ongeza muda wako wa kutubu kuliko muda unaotumia kumkemea shetani. Umemkemea shetani kwa teke, umemkemea kwa ngumi, umemkemea kwa kichwa, umemkemea kwa kila staili, lakini bado hali ni tete. Wewe fika mahali, tubu mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Mungu akiingia ndani ya nyumba, shetani atakimbia mwenyewe kwa jina la Yesu. Hawezi kukaa kwa jina la Yesu. Jamani haleluya. Yani we tubu, na toba kazi yake inamleta Mungu. Toba kazi yake inatengeneza mahali palikuharibika. Toba inatengeneza kwetu katika nyakati tulizo nazo. Na kesho na kesho kutwa tutakuwa na muda mrefu sana wa kujifunza kidogo, lakini utapata nafasi ya kutubu kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Naomba funika macho yako, weka mikono yako miwili hapo kifuani. Funika tu macho, jiache mbele za Mungu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, jioni ya leo na kushukuru kwa neema yako ulionipa mimi mtoto wako na mtumishi wako. E Baba, e Bwana Yesu, moyo wangu unakuamini ya kwamba wewe ulikufa na ukafufuka na ukazibeba dhambi zetu, makosa yetu na maovu yetu. E Baba, jioni ya leo nimesikia aina hii ya toba ambayo ina malengo ya kushughulika na madhara na matokeo ya dhambi, ya uovu na makosa. Ee Baba, nafsi yangu ni shahidi mbele ya uso wako ya kwamba nimetubu na ninatubu kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya makosa niliyoyafanya kwenye maisha yangu kwa kujua na kutokujua. Ee Baba, naomba rehema, naiachilia damu ya Yesu ya agano jipya
ipite sasa mahali pa dhambi yangu, mahali pa makosa yangu, mahali pa maovu yangu. Ninaomba toba, naomba rehema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nami e Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya madhara ninayoyaishi yaliyotokana na dhambi na maovu na makosa. E Baba, kwa habari ya uchumi ninaishi matokeo, ninaishi madhara. Kwa habari ya ndoa ninaishi madhara. Kwa habari ya afya ninaishi madhara. Kwa habari ya afya ninaishi madhara. Watoto wangu wanaishi madhara. Ndoa yangu inaishi madhara ya mambo mabaya yaliyofanyika na nimeshatubu. Ee Baba, naomba toba kwa ajili ya madhara ninayoishi yaliyotawala maisha yangu, uchumi wangu na ndoa yangu, hata kuishiwa, hata kutindikiwa, kukosa kazi, kukosa amani, kukosa furaha. Ee Baba, ni madhara, naomba toba. Damu ya Yesu iingilie kati kuanzia sasa, inirehemu na iingilie kati na iniponye kila ukuta kwenye maisha yangu uliobomoka. Ninaomba toba kwa ajili ya kubomoka kwa huo ukuta, kwa huo ukuta, katika jina la Yesu. Katika toba hii, Baba wa rehema, malengo ya hii toba ni wewe, e Bwana, unijenge tena kama ulivyosema kwenye Ezekieli ya kwamba mara ya pili utanijenga na mimi nitajengwa. Nami naomba tena unijenge kwa mara ya pili, nikauone wema wako juu ya kila eneo la maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu haleluya. Naomba tukae tumishi wa Mungu. Tumshangilie Mungu kwa mengi mengi, mengi mengi, mengi mengi. Matatu ya utatu nayo ni ubarikiwe na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Tunakaribisha kwaya ya upendo. Karibuni kumsifu Mungu.
Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi kwa hiyo twakusihi yapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Ee Mungu wa milele mweza wa yote, Ee Bwana usikie kuomba kwetu. Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Mwana mwokozi wa ulimwengu, Mungu Roho mpatanishi, utusaidie Mungu mwenye huruma. Kutoka uharibifu wa dhambi, kutoka uasi na ubaya wa kila aina, kutoka hila za shetani, kutoka kifo cha radi, vimbunga na njaa, kutoka vita, chuki na uhasama, kutoka kifo cha ghafla, kutoka kifo cha milele. Kwa kuzaliwa kwako, kwa kufa kwako msalabani, kwa kufufuka kwako na kupaa kwako. Siku zetu zote za kuteseka, wakati wa kufa kwetu, siku ile ya hukumu. Mungu mwenye enzi, tunakuomba usikie na kutukubalia maombi yetu. Tunakuomba uangalie shida zetu nyingi, utuokoe na nguvu za dunia na shetani, ili tuwezeshwe kushinda na kukaa katika umoja wa waumini wako pamoja na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uishie na kutawala mbinguni na duniani milele na milele. Amen. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana keni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ee Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefikia mwisho wa ibada hii. Tunapenda kumshukuru mhubiri wetu wa siku ya leo kwa neno zuri ambalo ametupa kwa ajili ya kujiandaa katika maisha tunayoishi, lakini pia maisha yale ambayo tutakayoyaendea mara baada ya maisha haya. Nipende kushukuru kwa ya upendo, nipende kushukuru
wazee wa kanisa, nipende kumshukuru mwalimu Abisai, nipende kushukuru wahudumu ambao niko nao hapa mbele, nipende kuwashukuru washirika wote kwa ujumla. Tunapotoka tutatoka na wimbo namba 81. Wimbo namba 81.